Naam, ni wakati mwingine tena, asubuhi ikiwa tulivu kabisa, asubuhi ikiwa munawar, na asubuhi ambayo tunakutana hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kamili za mchana viwanjani, kipindi bora kabisa cha michezo Tanzania. Uko nasi hapa na sisi tumekuandalia mengi sana kuhusiana na siku hii ya leo. Kumbuka kabisa ni siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu. Ilikuwa ni miezi lakini wiki pia zikapita na hatimaye masaa, na sasa tumesubiri masaa machache tu kwenda kushuhudia mechi ya kufunga ligi kuu ya NBC, mechi iliyobakia kama kiporo tunasema hivyo kwa msimu 2024-25. Giant wa soka la Tanzania Simba na Yanga wanakwenda kucheza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo pia inakuwa katika historia fulani hivi kwa sababu unaweza kusema kombe uwanjani, kwa sababu mshindi wa mechi hiyo ndio anakuwa bingwa wa NBC. Lakini ukumbuka kwa upande wa Yanga, wao hata sare tu inawatosha kuwa mabingwa wa ligi kuu hiyo ya NBC 2024-25. Tutakwenda kuangazia hapa kwa kina kabisa kuhusiana na mchezo huo, historia za hizo timu, lakini pia wachezaji ambao wamekuwa wakishiriki katika michezo ya dabi tutakwenda kuwatazama hapa. Lakini mambo yakaenda vizuri, tutakwenda kuzungumza na Tanzania anaishi kule katika jiji la Cairo, Tahakizuki, tuweze kupata dondoo tu kuhusiana na waamuzi ambao wamekabidhiwa dhamana ya kusimamia sheria 17 katika mchezo huo wa Simba na Yanga, waamuzi kutoka katika nchi ile ya Misri katika jiji la Cairo. Hivyo mambo yakienda vizuri tutakwenda kuzungumza naye tuweze kusikia. Lakini pia usiondoke, endelea kukaa nasi kuanzia hivi sasa, kwa sababu kuna maswali ambayo tutakwenda kuyaandaa, na yule ambaye atafanikiwa kujibu maswali yetu, basi kuna tiketi ambazo tutaziandaa hapa kukabidhi wewe ili uweze kwenda kushuhudia mtanange huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio tu kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, ni VIP kule, unaenda kukaa unashuhudia matukio yote ambayo yatakuwa yanarindima katika mchezo huu ambao umekuwa na gumzo kubwa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla wake, lakini pia nje ya mipaka ya bara letu la Afrika. Ulama Eid Salum niko hapa, yupo pia Rashid Hamis ambaye tulimkosa kwa siku kadhaa, yote ni kuitumikia jamii, na Jafari Leso naye yuko hapa. Wazee, mambo vipi? Bana tamam. Kama kawaida ndio. Bana mambo vipi bana? Bana fresh Rashid. Mambo yanakwenda vizuri? Vizuri. Wewe at least ndevu zako zimekaa vizuri, ziko za Michael Yera. Hazina ushirikiano. Hazina afya zile. Hazina afya. Hazina afya. Jafari Leso. Michael Yera yule Michael Yera akipata hata mafua, kitu pekee cha kumtambua ni ndevu. Na hazina ushirikiano. Au unaongopa na ulama bana? Sema kweli. Jana bana, kwanza hapa nimewasikiza wale kina nani Msumi alikuwa na Mulo kwenye Club World Cup. Unaona? Msumi anamuuliza Mulo. Leo walikuwa wanamzungumzia maestro mmoja hivi. Msumi akatoa mfano wa kunifananisha mimi na Michael Yera, kwamba ni wachambuzi ambao mna data kamili mnapokaa kwenye Mulo akasema usimuona hapo, mmoja anacheza miaka 5, mmoja anacheza miaka 20. Kweli, yani kweli kunifanyisha mimi na Michael Yera kweli. Leso kabinga. Bwana fresh ulama. Na fresh sana bwana kujiunga nasi viwanjani leo. Mimi nafurahi sana. Tuweze kuwapa nondo watazamaji wetu. Lakini pia niwaambie kwamba namba za kupiga ni WhatsApp call. Ile tunakupigia video call au unatupigia hapa, tuna kuona na hatimaye tunakuuliza swali letu la msingi. VIPB, kama hujawahi kwenda kukaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukikaa kule unashuhudia kulungwa pale, mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia nikwambie tu katika yale ambayo tulikuwa nayo, nikukumbushe ni kuhusiana na burudani ya vitasa Juni 26, mabondia zaidi ya 20 kuzichapa kwenye ulingo mmoja. Karim Mandonga mtukazi na ngumi yake mpya Kilumbilumbi atazichapa na Shaban Kaoneka. Ibrahim Class Mawe atazichapa na Nasib Ramadhan. Lakini pia hii ni mechi ya kisasi au ya uteja. Tarehe 26 Julai itakuwa ni zaidi ya burudani ya ngumi. Ni ngumi jiwe, hakuna kurusha taulo, ni mikono tu. Lipia mapema kabisa 28,000. Usikose uhondo wa vitasa. Hii Rashidi sio kikoo ya kukosa kabisa. Sio kosa. Watu kwa namna sana. Mandonga kaja na nini? Kilumbilumbi.
na hapa Mandonga anaenda kucheza dhidi ya mwasimu wake. Tunakumbuka pambano ambalo lilileta Shabani Kaoneka, ambalo pambano lilileta maneno mengi sana. Hilo mwanzo kabisa kwamba anashinda lakini mtu anakuwa maarufu. Kwa hiyo ile kitu ni muhimu sana. Kwa hiyo naona kama ni rematch fulani hivi ambayo inavutia kutazama. Safari kwa hiyo tafadhali inabidi apigwe ili maarufu. Okay. Sasa si alalamika kwamba bana nimempiga Mandonga, lakini Mandonga ndo kao. Yeye alishangaa Tanzania ipo. Kwa sasa inabidi iwe alafu vice versa. Sasa hiyo vice. Sasa hiyo kilumbilumbi ndo mtiani wenyewe sasa tunapanzia. Ngumi kilumbilumbi Mandonga. Ya tuaga hapa ya maneno. Sawa. Tunakwenda kutazama soka letu. Mchezo wa dabi ya Kariakoo unapigwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 11 jioni, na viwanjani leo tutautazama mchezo huo katika maeneo tofauti huku tukianza na msimamo wa ligi kuu ya NBC ulivyokuwa msimamo. Lakini pia nikwambie tu namba ya kupiga ni hiyo hapo, tunakuwekea hapo. Utatupigia namba 0658 107 333 0658 107 333 WhatsApp video. Unatupigia kupitia hiyo namba hiyo. Kama macho kidogo yana lenzi yake ndogo, basi nakutajia tena usikie 0658 107 333. Unatupigia hapo na sisi tunakuuliza maswali ya mpate tiketi. Unapata tiketi bwana. Kikulungwa. Unakwenda kushuhudia VIPB pale. Lakini mechi unakuwa uwanja Benjamin Mkapa unashuhudia kama ni Simba anakabidhiwa kombe ama Yanga anakabidhiwa kombe. Ishawahi kutokea kombe uwanjani mechi ya dabi? Mechi ya dabi kombe uwanjani? Labda mechi za tournament. Lakini ligi afu inashindanisha Simba na Yanga nakutana. Sina hizo kumbukumbu. Waamuzi kutoka nje. Waamuzi kutoka nje kwa dabi haijafanyika, lakini kuna mchezo mmoja uchezeshwa na Msudani Sudani. Yes, nadhani kwa mchezo kati ya Simba na Azam FC. Mechi ya ligi. Yes, mechi ya ligi. Lakini kwa dabi ndo mara ya kwanza hii. Nadhani kilikuwa ni kilio cha watu wengi sana. Kwa watu wa Simba na Yanga kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, wakiona kana kwamba waamuzi labda wa ndani kuna makando fulani labda wanakupo nayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kana kwamba mechi bana za dabi kama iwe kama Cairo, kama mechi ya dabi ya Cairo, dabi ya Misri, Zamalek dhidi ya Al Ahly. Ilifika kipindi mwamuzi wa ndani haizi kuchezesha ile mechi. Nadhani ni msimu huu ndo ileta mgogoro kiasi fulani. Na ndo mechi ya kuchezwa. Mechi haikuchezwa kwa sababu wale hawakuwepo waamuzi kutoka nje. Kwa hiyo hali wenyewe walisimamia msimamo wao ule bana, huwa tunachezeshwa na waamuzi kutoka nje ya Misri. Mimi kwangu nafikiri ni nafuu. Ni nafuu kwa Rashid. Nafikiri ni hatua nzuri kwa kuanza kuleta marefari ambao tofauti na wale ambao tumewazoea. Na haina maana kwamba marefari wetu hawana uwezo. Washachezesha dabi nyingi, washakuwa fair sana, washakosea sana, umeelewa? Lakini kitendo cha seti mpya kutoka kwenye mataifa mengine kuja kuchezesha mechi ya dabi, nafikiri kwanza inapunguza mazoea, kwa sababu inapunguza minong'ono kabla ya mchezo, kwa sababu marefari wetu wengi mashabiki wa Simba na Yanga washawajua kwamba huyu ni mshabiki wa timu fulani, huyu ni mshabiki wa timu fulani. Inamchukua muda mrefu sana kwenda watu kukubali kwamba hii mechi amechezesha akiwa fair. Sio, unanielewa? Yes. Sasa bora kama hivi wanakuja marefu ambao hawana makando, ambao kimsingi nyinyi wote mnabaki pembeni ya mto. Kila mmoja anaenda kuipambania hali yake kwa haki kabisa. Kwa haki. Kutokana na hali tu ilivyo. Unajua tukizungumzia hata mchezo wa dabi ambao umepita, nadhani ulimletea hata matatizo Ramadhani Kayoko. Baada ile mechi kupita, tuliona Kayoko alipotea kwa kipindi cha muda mrefu mpaka akaja kuibukia mzunguko wa pili wa ligi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi pia inaweza kuwasaidia marefa wetu kuwapa pia experience nyingine
Je, hawa wageni wakija wanafanyaje? Na nadhani tuende kwenye mlengo huu, mechi za dabi basi ikiwezekana ziwe zinaenda hivi, kwa sababu ni ngumu. Kwa umoja kabisa, hivi ni kweli uamuzi wetu wanashindwa kusimamia sherehe 17 kwenye mchezo wa dabi? Ama ni wao wenyewe tu wanajiweka katika ile hali ya kwamba wanashindwa kuumudu mchezo, lakini kumbe wakiamua wanaweza? Kweli Leso, wanaweza, lakini kinachokuja ni kile ambacho kwa mfano kwa dabi ya Misri. Dabi ya Misri wanakataa kuchezesha kwa sababu wanaamini hakuna Misri ambaye ana mapenzi aidha ni Al Ahly au Zamalek. Kwa hiyo hata kwa Tanzania tunachokiamini kwa Watanzania 95% ni aidha ni Simba ama ni Yanga. Lakini sasa miaka ya nyuma mpaka tunakuja leo waamuzi kutoka nje, timu zilikuwa zinaridhika na matokeo. Lakini hii miaka hivi karibuni, tuchukulie kama miaka 3, 4, 5 hapa, ndio kumekuwa sasa waamuzi watu wanafocus waamuzi kwamba mbona haya makosa ya kibinadamu yamezidi, mbona huyu mwamuzi huyu kwa uwezo wake hakustahili kabisa pale kuiacha ile foul. Hivi unadhani unadhani waamuzi wetu sisi hawana uwezo wa kuchezesha? Mimi naamini wana uwezo. Uwezo wanao, lakini unajua kinachowakwamisha ni nini? Maelekezo kabla ya mchezo. Unaelewa? Kwa hiyo wanaziacha zile sherehe 17. Kwa hiyo unajikuta sasa na watu sio wanapiga kwenye madhaifu yako. Yaani ukishajua tu bwana Michael Johnson nguli, furaha yake ni safari. Kwa hiyo unachokifanya unaambia bwana Michael Johnson nguli, ili usafiri inabidi ufanye A B, hata kama atafanya. Ndicho ambacho kinawakwamisha marefari wetu. Marefari wetu wengi wanatuharibia ligi. Umeelewa? Ligi inakuwa yani wao ndio wanakuwa topic, ni kwa sababu ya maelekezo. Yani ni kitu ambacho huwezi kuthibitisha, unaelewa? Ni kitu ambacho huwezi kuthibitisha mbele ya TV au kwenye radio au popote pale, umeelewa? Lakini unaona ile lugha ya mwili wake kwenye kile ambacho anakiamua, unajua kabisa mtu yoyote mwenye utimamu na aliyeaminiwa na shirikisho na chama chake cha Fransa hawezi kufanya maamuzi haya, unaelewa? Lakini kuna nini? Unajua kabisa nyuma ya pazia kuna maelekezo. Vimemo ndio vinawafanya tunafika hapa tulipo. So mimi kwenye maamuzi ya kufanya dabi kuja na marefari kutoka mbali, tena sio hapo tu, ikiwezekana shirikisho kama lina mzigo wa kutosha, sio wametoka Misri, tafute seti nyingine ya mataifa mengine yani iwe hivyo, ili kuondoa mazoea na minunguniko nje ya mchezo. Nafikiri na mimi nimeipenda, sio kwa sababu marefari wetu hawana uwezo wa kuchezesha, wana uwezo, ila idadi kubwa ya watu wanawamudu kwenye maelekezo. Ni kimemo tu, tufungwe kaka. Wewe si unasikia watu kifungwa, haya kachezeshe tufungwe kaka. Hasa kiona pale sasa kuna maisha baada ya mpira, unajua. Sasa kifikia maisha baada ya mpira ndio wanapona sasa pale, kidedea umeanguka kwenye box, subiri namka na wewe, usimguse fulani, unaelewa? Lakini so far so good. Waswahili wanasema swali na kufunga usikutane na muumba wako, ila usiswali alafu usifunge alafu ukakutana naye, hilo utakuwa balazi. Hilo utajuta. Kusimamia haki ni jambo kubwa sana. Na mtu anapofanya kazi, jasho linapodondoka, haki yake unanyima, sema hata Mungu apendi. Kwa hiyo wakati mwingine Rashid umezungumza hapo, na Leso kidogo umechangia, mtu anavuja jasho anastahili kupewa penalty kwa foul ambayo ametendewa, alafu unaambia nyanyuka tuendelee na mchezo. Au mtu amefunga goli sahihi kama alivyosema Rashid, sio kwamba hawajui, wanajua, alafu tunasema hilo kwamba sio goli. Inaumiza kwa namna nyingine, namna moja ama nyingine. Yes, inaumiza, na pia inashusha hata morali ya wachezaji, na pia inatengeneza visasi pia hata nje ya uwanja. Kwa hiyo unakuta kuna kipindi unakuta kuna kauli ngumu sana zinatolewa na mashabiki. By the way, Tanzania tunaona kabisa haiwezekani labda hicho kitu kutokea, lakini tunachoomba ni haya mambo yawe yanaishia hivi hivi kwenye midomo tu, lakini siku watu wanaamua kureact, inakuwa ni mtihani mzito, kwa sababu unajua kwa mfano unaponyima penalty
kwenye mchezo let's say kama mchezo wa leo unapoenda kuinyima labda team penalty au unapoinyima goli ambalo ni la halali, wewe umenyanyua kibendera cha offside, umeikosesha timu tayari ubingwa, umenyima furaha ya Watanzania zaidi ya milioni kadhaa ambao wako huku mtaani walikuwa wanategemea lile goli au ile ambayo umeamua wewe sio penalty, ilikuwa ilete furaha kwa watu wengine. Kwa hiyo huwezi kujua, na wewe ni binadamu, unaishi katika uraia, unaishi na watu mtaani. Kwa hiyo kuna lolote lile linaweza likaja likatokea, japokuwa hatutamani kufika huko, lakini basi kwa mienendo hii nadhani dabi iwe inaamuliwa kwa matukio haya. Okay. Sawa, tulikuwa tunajaribu kuzungumzia hapa swala la waamuzi ambao wanatoka Misri ambao pia ndio wanachezesha hii mechi ya leo. Na nilisema hapo awali kuna mwenzetu ama Tanzania mwenzetu ambaye yuko Cairo pale Misri. Mambo yakienda vizuri tutakwenda kuzungumza naye wala kwa uchache, kwa sababu miongoni mwa ligi ambazo dabi zinachezeshwa na waamuzi kutoka nje ni ya Misri. Lakini pia kumbuka waamuzi ambao wanatoka kuja kuichezesha mechi ya leo ya Tanzania dabi wanatoka Misri. Kwa hiyo anaweza kutuambia uzoefu wake na kile ambacho kinaamuliwa katika mechi ya dabi ile ya Ali na Zamalek. Mashabiki wa pande zote mbili wanakuwa na minong'ono ama wanaridhika, na pindi inapotangazwa waamuzi wachezeshe dabi ya Misri watoke pale pale Misri, maneno mengi huwa yanatoka hasa upande gani kwa timu zote mbili, ama ni unasema hata chama chenye cha mpira kinakuwa kinakuwa na msukumo wa pressure hivi. Tutakuja tuzungumzie naye, lakini hapo awali tumezungumzia mechi hiyo ya dabi na tukasema tutakuwekea msimamo ulivyo wa ligi kuu ya NBC uweze kutazama jinsi ambavyo wameachana kidogo tu mafahari hawa wa soka la Tanzania, pamoja na kwamba wale ambao tushaondoka tushawatazama siku zilizopita. Tutakwenda kuangalia hapo. Rashidi, kwa takwimu za mchezo huu wa dabi tuangalie kwanza jinsi ambavyo hawa walimu wanavyocheza. Tukija kwa Milud Hamdi wa Yanga pamoja na Fadu Davis, kikosi ambacho kimekuwa katika rotation nzuri. Simba wamefika finali shirikisho na Yanga ndio hivyo tena, wamekuwa na wakati mzuri katika michezo kadhaa ya kimataifa, lakini kwenye ligi wamekuwa na ubora kwa sababu ndio wanaongoza. Nani anapewa nafasi kubwa? Msimamo ndio huu hapa. Kwa difference 71. 78 kwa 79. Maana yake ushindi wa timu yoyote ndio ambao unaenda kumpa ubingwa leo. Kwa sababu tayari ukuvita chini ishamalizika na tutaenda kushuhudia kati ya Tanzania Prison na Fountain Gate nani atamfuata stand. Lakini nafikiri hii ndo mechi kubwa, mechi ambayo itakuwa na msisimko kati ya Yanga na Simba, mechi ambayo kimsingi sare inaenda kumpa ubingwa Young Africans, na ushindi kwa Simba ndio kitu pekee ambacho kinaenda kuipa ubingwa. Bahati mbaya sana kwa Simba Sports. Wamekuwa na mfululizo mbaya wa matokeo kutoka kwa mpinzani wao Young Africans. Na kilichokuwa kinaendelea kwenye hii dabi, tunakuja hatuji, tunacheza tuchezi, mpaka tulipofika hapa. Umeelewa? Tunashukuru Mungu kusema kweli kwamba leo dabi ipo na itachezwa, na rasmi tutakuwa tunaufunga msimu wa 2024 kwa kumalizia hii mechi. Lakini so far kila mmoja amefanikiwa kwenye nafasi yake. Sio, unaelewa? Yes. Simba kwa namna ambavyo walianza msimu, hakuna mtu yote ambaye alitarajia Simba angekuwa kwenye nafasi ya pili hii leo. Kwa sababu Fadlu wakati anapewa hii timu alipewa kwa madhumuni ya kuitengeneza timu, kwa maana ya kuitengeneza Simba iliyokuwa bora msimu unaofuata, ili kuweza kuwa wapinzani wazuri kwenye mashindano ambayo anacheza. Bahati nzuri kwa Fadlu, amekuwa na bahati na ameanza msimu kwenye nafasi ambayo haikumpa pressure kwa ukubwa wa Simba. Ikawa inamfanya Fadlu kujifunza kitu kipya
na wachezaji wakapokea, viongozi wakamsupport, mashabiki wakamsupport. Leo hii mimi ukiniambia Simba hata kama atalikosa ile kombe la NBC Premier League leo, lakini bado nitaitem kama ni timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye msimu huu, kwa sababu hawakuwa na timu ambayo ingeweza kuwapa matumaini makubwa wana Simba Sports, lakini mwisho wa siku wameachieve kitu kikubwa. Kucheza fainali ya kombe la shirikisho sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa Young Africans as usual wamekuwa na msimu mzuri sana, misimu minne mfululizo wakicheza fainali za CRDB, misimu minne, huu msimu wa 4 wakiwa mabingwa wa NBC, huu utakuwa msimu wa 4 kama watakuwa mabingwa leo, unaelewa. Lakini kilichokuwa kinanipa mashaka ni namna ambavyo mwalimu Mirudi Hamdi alivyokuja kwenye kikosi, japo ameshinda mechi nyingi, umeelewa, katika mechi chache ambazo amepoteza, nafikiri ni mechi moja kama sikosei, lakini mechi nyingi Mirudi Hamdi amepata matokeo, lakini ni kama kwenye uhalisia, umeelewa, ni kama mwalimu ambaye alimpoteza mvuto mbele ya klabu ya Young Africans. Rashidi, tutakuja kuendelea, na tulisema hapo awali kwamba kuna mashabiki ambao watapiga simu kupitia nambari ambazo tuliwekea pale na tuwaulize maswali. Mtu ambaye atafanikiwa kupata, basi kuna tiketi yake ya VIP kwenda kushuhudia mchezo wa Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwenye line tunaye hapa mshabiki wa soka bila shaka. Habari za wakati huu, unaungana nasi hapa viwanjani. Nzuri. Punguza sauti ya TV yako tuweze kusikilizana vizuri. Wakati unapiga simu unapunguza sauti ya TV yako ili tuweze kusikilizana vizuri. Tunakuuliza swali kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Ukipata tunakuandalia tiketi yako ya VIP, unakwenda kushuhudia mchezo wa Simba. Bila shaka wewe ni mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali hapa Azam TV, ikiwa ni pamoja na vipindi vya michezo. Bila shaka mtandao kidogo kule anamsumbua, na tutakwenda kuungana naye tena hapo baadaye. Rashidi, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na ubora. Nilikuwa nazungumza kuhusiana na ubora wa walimu. Nikakwambia Fadlu anaishi kwenye mazingira ambayo hayakuwa na pressure. So far hata kama Simba hatakuwa bingwa msimu huu, lakini kwangu mimi ni kama Simba na Fadlu kwa pamoja wamefanikiwa kujenga timu ambayo imetokea kuaminiwa. So ni jukumu la Fadlu sasa kuingia msimu mpya akiwa na team very strong, more than hii alikuwa nayo. Lakini kwa Mirudi Hamdi nafikiri uongozi imara wa Young Africans ndio ambao umempa dira na mwelekeo mzuri wa Mirudi Hamdi. Ndio. Lakini kimsingi ni kwamba Mirudi ni mwalimu ambaye sidhani kama alikuwa na mvuto wa kutosha kwa mbele ya mashabiki wa Young Africans. Ila wenyewe mashabiki wanaamini walikuwa na wachezaji wakubwa kuliko kuliko mvuto wa mwalimu. Unaelewa sijui. So kwenye hayo mazingira for me hata namna ambavyo kwa kiwanga Young Africans wanacheza tofauti, alikuwa kwa Gamondi akaja Ramovic, akafuata Mirudi. Nabi alikubalika, Nabi alikubalika sana na watu walipenda falsafa yake. Akaja Gamondi, Gamondi akakubalika sana na falsafa yake. Akaja Said Ramovic, na yeye akaja na falsafa yake ambayo ilikubalika kwa namna fulani, japo hakuachieve kile ambacho walikuwa nakihitaji that time, na ndio maana wakaachana naye. Akaja Mirudi Hamdi, umeelewa, Mirudi akati anakuja tayari kwa kuna mchanganyiko wa ladha tofauti ambayo walikuwa wanashindwa kuelewa ladha ya klabu yao iko wapi. So ikabaki iko dilema. So na ndio maana nakwambia kwenye takwimu Mirudi ana takwimu nzuri zaidi kwenye toka amechukua Young Africans. Nafikiri amepoteza mechi moja kama sio sare, kwa sababu uti wa mgongo ulishatengenezwa.
Unajua kwa Melody alichoenda kukifanya Yanga, kwa kocha yote mwenye profile sana Melody. Unajua Melody watu wanamchukulia poa kwa sababu ametoka, tumemwona anatoka Singida United, lakini ni kocha ambaye ameshafanya kazi. Wewe Singida unachukulia poa? Hatuchukulii poa, lakini watu waliona kwa sababu amesogezwa tu kutoka Singida kuja Dar es Salaam, watu wakaona labda kocha tu wa kawaida, kivuli labda anakuja kama caretaker, kuna mtu anatafutwa kuja kuchukua mikoba yake, lakini kiuhalisia Melody ni mtu ambaye amefanya kazi katika bara la Afrika kwa kipindi cha muda mrefu na ameshapata mafanikio katika sehemu ambazo amepita. Amefundisha South Africa, amefundisha Uarabuni. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari analijua soka la Afrika vizuri. Tofauti na kocha kama Fadlu. Unajua Fadlu ndo mara yake ya kwanza anakuwa kocha mkuu katika kikosi cha Simba Sports Club. Anatoka Raja Casablanca kama kocha msaidizi, lakini anakuja sasa anapewa majukumu rasmi tena kwa timu ambao ndo kwanza inaanza kutengenezwa. Unajua Simba ni kama ilifika stage ikawa tanki limeisha mafuta kwa wachezaji wengi sana, hata ili kusafisha sasa wakaleta damu changa ambazo ni nyingi sana ndani ya kikosi. Na ukiangalia katika wachezaji wote waliowasajili, asilimia kubwa wameingia katika kikosi. Kwa hiyo Simba walianza msimu wakiwa na wachezaji ambao ambao walikuwa wanatumika, walikuwa wanahesabika, ambao utamkuta Shomari Kapombe, utamkuta Mohamed Hussein. Hawa ndio wachezaji ambao wamebaki kwenye kikosi kwa asilimia kubwa, pamoja labda ukimchukua Kibu Dennis naye alikuwepo, lakini asilimia kubwa hawa kina Jean Charles Ahoua, kina Joshua Mutale ambao naye ni on and off, alianza vizuri lakini akaja ka step down, amekuja tena amerudi vizuri. Kwa hiyo unakuta ni timu ambayo ilikuwa inatengenezwa dhidi ya timu ambayo tayari misingi imeshatengenezwa. Leo hii Yanga unajua walifanya usajili mchache sana katika dirisha dogo ambalo lilipita. Nadhani walimuongeza Chama. Kwa hiyo na Ikangalombo ambao amekuja baadaye. Israel Patrick Mwenda naye alikaa muda mrefu hajacheza, lakini ni timu ambayo tayari wana wachezaji ambao walishazoeana. Leo hii Max anajua kabisa huu mpira nikiupiga sehemu fulani Mudathiri ataukuta. Katika mikimbio labda ya mtu kama Stefano Aziz Ki, nikiweka pale Aziz Ki anaikuta imani. Lakini kwa Simba ilikuwa ni kitu cha tofauti. Walianza kutafuta pattern mapema, lakini wakuja kujipata, na mpaka hata alichokifanya Simba katika michuano ya kimataifa na mpaka hapa kushika nafasi ya pili, bado ni bonus kubwa sana kwa kocha kama Fadlu. Sawa, na takwimu za Yanga kwenye msimu 24-25, michezo 29, nafasi ya kwanza alama 79, ushindi 26. Yaani michezo 29, ushindi 26. Sare moja, kupoteza mechi 2. Mabao ya kufunga 81, mabao ya kufungwa 10, tofauti ya magoli ni 71. Tunataka tuzungumzie kwenye mabao ya kufunga 81, lakini katika hii michezo mitatu Yanga amepoteza dhidi ya Tabora United na Azam FC Yes. Mechi ya sare mfululizo ilikuwa hizo mechi mbili. Mechi ya sare ilikuwa mechi ya sare ilikuwa dhidi ya mechi ambayo kwenda sare JKT Tanzania bila. Okay. Lakini pia mabao ya kufunga 81. Hivi katika miaka hivi karibuni kuna timu ambayo ilichukua ubingwa ama ilikuwa inaongoza mpaka dakika za mwisho kwa kufunga mabao mengi kiasi hiki 81. Inaweza kuwa ni historia pia hii mabao 81. Yes, of course ni record. Ni idadi kubwa ya magoli. Kwa sababu nafikiri msimu ambao Simba alifunga magoli mengi zaidi ulikuwa ni msimu wa 2019 ile ya kina Medi Kagere na John Boko walifunga mabao mengi. Walifunga magoli mengi ambao nakumbuka haikufika 81. Haikufika 81 kwa 78. Yes. Ambapo Aisha alipata clean sheet 19 that time ambazo tayari Kamara ameshazitai. Umeelewa? So hii ni record mpya, inaweza kuwa ni moja kati ya rekodi bora kwa Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji. Yes. Na hizi ni takwimu ambazo zinaonyesha hii ni timu ambayo ina wasifu wa kuwa bingwa kutokana na idadi ndogo ya magoli ya kupoteza, kwa maana ya magoli 10. Wameconcede goli 10, lakini sare mechi 1, kupoteza mechi 2. Na unapoteza dhidi ya nani? Unaelewa? Unapoteza dhidi ya Azam FC. So unaelewa? Moja kati ya timu very strong, powerful. So unaelewa? Lakini unaenda kupata sare dhidi ya JKT. Inawezekana kwenye mzania JKT sio timu ambayo ina uwezo wa kuchallenge kile ambacho Young Africans anaweza kukupa, lakini ni moja kati ya timu ambazo zina uwezo wa kutafuta energy ya kushindana na timu kubwa na kuchallenge kwa kiwango ambacho
inaweza kukupa kile ambacho kimetokea. So unaelewa? So ilikuwa ni mechi ngumu ambazo ukiziangalia hizi mechi ambazo Young Africans wameziangusha kwenye mzania zilikuwa ni mechi ngumu kabla hata ya nje ya uwanja. Ni mechi ambazo zilichukua psychology kubwa kwa Young Africans. Yes. So na pale Mwananchi kama ndio anapotea pale. Kwa sababu unajua anatoka kupoteza back to back. Anatoka kupoteza mechi dhidi ya Azam FC kwa goli moja, anaenda anapoteza magoli kwa mechi kwa magoli matatu dhidi ya Tabora United. Anatoka nadhani kuchukua muda mrefu, anakuja anapata sare dhidi ya JKT Tanzania. Watu wakijua tayari Yanga ana step down sasa. Lakini mwisho wa siku alikuja, aliponyanyuka akanyanyuka. Na tangu pale nadhani hajapoteza tena mchezo hata mmoja katika ligi. Ametembeza vichapo kuanzia alipopata sare na JKT Tanzania. Na nikwambie katika msimu uliopita faida ambayo ipo mpaka hivi sasa ikiwa bado wana mchezo mmoja mkononi, msimu uliopita Yanga walifunga magoli 71. Maana yake ni mabao 10 ziada ya msimu huu. Lakini msimu uliopita walifunga mabao 14 na msimu huu wamefungwa mabao 10 tu. Kwa hiyo unaona wanasema ubora umeongezeka. Yaani safu ya ushambuliaji imeongeza ubora. Safu ya ulinzi idadi ya magoli 10 ziada. Safu ya ulinzi imepunguza magoli 4. Unaelewa? Maana timu imekuwa iko kwenye uzani ambao unafurahisha. Yaani namna ambavyo walifanya msimu uliopita wamekuja msimu huu wamefanya bora zaidi kuliko msimu uliopita, kuanzia kwenye safu ya ulinzi mpaka kwenye safu ya ushambuliaji. That's why msimu huu bado tusubiri bado mechi hiyo moja. Bado mechi pale kwenye panaweza pana kila sehemu inaweza kaongezeka pale. Yes. Kwenye mechi pale itakuwa 30. Kwenye nafasi pale inaweza kakula nafasi ya pili au akabaki pale pale. Yaani kila sehemu kuna uhakika kiendelea. Kuna jambo litaongezeka. Yaani katika zile namba pale. Zile namba ambazo ziko tumeangalia 29 ni lazima. Yaani kwenye 29 pale kuna mechi ile must kuongezeka. Alafu pale kwenye nafasi ya kwanza pale pale nako pale panaweza pakaongezeka. Ikawa 2 badala ya 1. Kwenye alama 79 pia inawezekana ikaongezeka 1 au zikaongezeka 3. Ushindi inaweza kaongezeka 1 ikawa 27. Tunazungumzia kuongezeka. Kwenye sare inaweza kaongezeka ikawa 2 sare Rashid. Kwenye kupoteza pia inaweza kaongezeka katika 2 ikaenda 3. Mabao ya kufunga hali kadhalika inaweza kaongezeka pale kwa 82, 83. Kwa hiyo kila sehemu pale kwenye kiduara pale inaweza ikaongezeka. Wapi sasa kinaongezeka? Unaona wapi panaongezeka zaidi? Penye kuongezeka zaidi? Shida unanitega. Kuna sehemu moja ngumu kuongezeka. Yaani sehemu ambayo ni uhakika kuongezeka ni pale kwenye 29 pale. 29 pale. Pale lazima yapongezeke. Pale 29 pale lazima pale. Pale 29 pale lazima na kwenye kwenye 81 pale yanapata ongezeka. Pale hapaongezeki. Pale hapaongezeki chochote. Je, huku? Yaani kwenye 81. Yaani nakwambia kwenye 81 ambapo pataongezeka sasa. Hapa ongezeki. Nakwambia Rashidi ambapo pataongezeka ni pale kwenye 81 na kwenye 10. Pale kuna namba zitaongezeka. Asiongezeki pale. Hamna namba inaongezeka pale kidedea. Namba pekee ambayo inaenda kuongezeka ni 2 tu. Kwenye mechi inakuwa 30 na kwenye sare inakuwa 2. Bingwa Yanga Afrika. Kwa mechi sare. Rashidi kajilipua. Sasa hakuna namba yote inaongezeka. Rashidi nitakutafuta lakini mimi napoona unatafuta kutokea wapi kidogo kwenye kuongezeka ni pale kwenye 81 na kwenye 10. Sema 2 tu kaka. Ndio zinaongezeka. Hapo namba inakuwa 30 na kwenye sare inakuwa 2 bingwa Yanga Afrika. That's it. Finito. Kweli? Hamna story nyingine hapo. Ama mabao kuongeza si magoli ya kufungwa 0, magoli ya kufungwa 0. Ile swali ile usifunge. Safu za ushambuliaji zilizo za moto. Unaimaliza mechi bila kama. Dakika 90 zinachezwa kaka? Sawa. Dakika 90 zinachezwa? Zinachezwa. Zinachezwa. Ngoma pacha kama Mungu akubaniani tu. Huko unataka. Pacha. Leso unakubaliana na Shidi kwamba inaweza kawa hivyo? Hii mechi bana mimi sioni sare. Mbona sare? Yes. Alafu nani? Hii mechi naona yoyote anapasuka. Nani? Yote anapasuka. Tutakuja kuangalia zile takwimu za yote lakini nani? Mimi sioni sare Rashidi. Nani sasa anapasuka? Yaani sijui nani lakini kuna mmoja anafungwa. Nani sasa? Rashidi kasema kwamba Yanga
Amesema sare. Yanga pata sare. Yanga bingwa. Sare. Mechi sare, Yanga bingwa. Yanga na mfeva hiyo sare. Sio na mfeva, anakuwa bingwa. Mimi hii mechi sioni sare. Kwa vyovyote vile kuna mmoja atatumia madhaifu ya safu ya ulinzi. Kwa asilimia kubwa nani? Kiukweli naachilia kuiangalia mechi kwa sababu timu zote ziko kwenye mdhania sawa. Lakini quality ya Yanga na muunganiko wa Yanga yani tayari uko juu sana. Lakini tunapokuja kuiangalia mechi, sawa, ngoja tukupe za takwimu za Simba alafu Leso nataka uniambie kwa takwimu zile za Simba na hizi za Yanga ambazo tumeziona, ubora ambao wewe unaotazama, nani ana possibility kubwa ya kunani? Hebu tuangalie 29 inaongezeka pale, itakuwa 30 kama takwimu za Simba. Nafasi ya pili alama 78, 25 ushindi, sare 3, kupoteza 1. Mnyama kafungwa na Yanga tu, ndio ile moja pale. Sare mechi 3 na Coastal Union ameenda sare, na Fountain Gate ameenda sare, na nani mwingine? Na Coastal Union, Fountain Gate na Azam FC 2-2. Mabao ya kufunga 69, mabao ya kufungwa 11. Tofauti ya magoli ni 58. Wavivu kidogo kwenye kufunga na kwenye kuzuia kidogo wavivu vile vile. Kwa hiyo tofauti na wapinzani wao. Sasa Leso, nikija kwako, takwimu za Yanga tumeziona, za Simba ni hizi hapa. Nani anaingia kuwa bora zaidi ya mwenzake leo? Kwenye mechi Yanga tayari ni favorite. Kwa hiyo Yanga tayari yes, tayari unaangalia hata wastani wake wa kufunga magoli ni mkubwa tofauti na hiyo. Kwa hiyo Yanga ana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kutumia madhaifu ya mpinzani Yanga. Lakini Simba ameruhusu magoli 11, ni goli moja zaidi ya Young Africans. Kwa kuangalia mechi tayari Yanga anaingia kama favorite katika mchezo. Tayari ana timu ambayo imeshazoeana kwa muda mrefu, ana shauku ya kupata ubingwa wa 4 mfululizo kama mtani wake ambavyo alifanya katika nyakati ambazo yalikuwa yuko bora zaidi. Kwa hiyo anataka kutai hapa. Simba tumerudi pale pale kwa Fadlu Davis na kikosi chake. Ni timu ambayo ilikuwa inajengwa. Hata huku katika kufika katika nafasi ya pili na kuja kuwania ubingwa leo hii bado ni bonus kubwa sana kwa Fadlu. Watu washabiki wa Simba, watu wa Simba watakuwa kujivunia sana uwepo wa Fadlu, kwa sababu katika hali ya kawaida timu ambayo iliingiza wachezaji zaidi ya 7 ni ngumu sana kuwa hapa ambapo ipo leo hii. Kwa hiyo tunaiona ni namna gani ambavyo Young Africans wanaweza wakapushi na kuweza kuona nini ambacho wanaweza wakapata katika mchezo huu. Tukumbuke Yanga anaingia akiwa na double chance yani kwa mfano 1x ile. Yani ashinde au asare. Ana uhakika hapo kuchukua Yanga na faida. Lakini yes, ana faida moja hapo kwa sababu anaitaka tu sare. Tunaenda pale pale. Lakini Simba ni must win. Yani nikashtuka. Ile awe bingwa. Yani Simba ile yani Yanga ana double chance. Ashinde au asare ili kutoa draw. Lakini Simba yeye ana option moja tu. Yani kama vile unapotaka kwenda peponi, option ili uende peponi lazima ufe. Leso wala amesema ukweli, yeye bado yuko katikati. Yeye anakufa. Bado yuko katikati kwamba nani anakufa au nani mwenye hata kitu kusema shilingi imesimama. Lakini huyo amechagua kwambia Leso. Usipate tabu. Unaelewa? Njia kwenda peponi ni moja tu. Kufa. Lazima ufe ndio uende peponi. Unaelewa? Uende peponi au motoni, au sio bana? Kwa mujibu wa takwimu ambazo display hapo kwenye kioo. Unaelewa? Young Africans amekuwa na takwimu bora kuliko za Simba Sports. Ndio? Kwenye magoli ya kufunga, magoli ya kufungwa, kwenye sare, kwenye kupoteza. Si ndio bwana Manake kwa mujibu wako umewapa Young Africans priority kwa mujibu wa takwimu. Si ndio? Yes. Kwenye hizo namba ambazo tumekuwa tumezishuhudia hapo. Sio, unaelewa? Wewe unapataje sasa uzito wa tafsiri hizo numbers? Sio, unaelewa? Na ukiangalia kwenye uhalisia, mimi bado nitaendelea kusimamia kile ninachokwambia. Simba hawawezi kumlaumu mwalimu kabisa, wala hawawezi kuwalaumu wachezaji kabisa kwenye kile ambacho wamekipata msimu huu. Ni msimu wa mafanikio. Ni msimu wa mafanikio kwao. Japo walikuwa kwenye nyakati ambazo walikubaliana kuitengeneza timu bora kwenye msimu unaokuja katika level ya kushindana, si ndio? Kwa hiyo wamepata bonus. Sio, unaelewa? Young Africans kwenye kile ambacho walikifanya, umeelewa? Wameongeza hatua moja kutoka takwimu za msimu uliopita.
ukiangalia idadi ya magoli ambayo wamefungwa, ukiangalia magoli ambayo wamefunga, wameongeza magoli 10 zaidi yale waliofunga msimu uliopita, wamepunguza magoli 4 zaidi toka msimu uliopita. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wamefanya kazi iliyokuwa bora kwenye safu ya ulinzi na kazi iliyokuwa bora kwenye safu ya ushambuliaji. Sio, unaelewa? Kwa ugumu wa mechi hii ya Simba na Yanga na kutokana na kile ambacho kimeendelea, kila mtu amekuwa na nyakati tofauti. Sio, unaelewa? Dabi ya kwanza ya hiyo dabi ya Simba na Yanga, Simba ambao walipoteza goli moja. Hivi ile mechi kila mtu alikuwa ametoa nafasi kubwa au asilimia kubwa ilikuwa inaangalia kwamba Simba inaingia kama timu ya pili. Yes, Simba inaingia kama second team kwa timu ya pili. Na kilichojiri katika pitch kimeakisi kwamba Simba inaingia kama timu ya pili. Walipoteza mchezo. Lakini performance ya timu zote mbili katika ule mchezo, Rashidi, nani alikuwa bora hasa? Simba alikuwa bora sana uwanjani. Simba alikuwa bora sana uwanjani, japo alihukumiwa na kosa moja tu ambalo ndo liliamua goli. Kweli? Yes. So ukiangalia hata kwenye mzania wa football leo kwenye msimu huu Simba kuna maeneo mengi ambayo walikuwa wanayatazamia yafanye vizuri na mengine walikuwa wana wasiwasi nayo. Moja kati ya eneo ambalo limefanya vibaya zaidi kwa Simba Sports msimu huu inawezekana ni safu ya ulinzi. Sio inawezekana, ni safu ya ulinzi. Imefanya vibaya sana. Sio, unaelewa? Lakini bado kwenye kufanya kwao vibaya, wamefanya vibaya dhidi ya Young Africans, sio dhidi ya timu nyingine. Hata dhidi ya timu nyingine. Umeelewa? Kwa sababu wamekuwa bora kwenye numbers. Sio, unaelewa? Wamekuwa bora kwenye numbers. Sawa. Naam, Ulama Idi Salim Kidedea, ni kujibu wewe, lakini pia kwa manufaa ya watazamaji wa Viwanjani, ya kwamba tulivyofika hapa Benjamin Mkapa, kama kawaida sisi waandishi wa habari lazima tutazame kwa uzuri ili kujua zile dalili zile za mechi. Na ni kweli kabisa nikwambie Ulama, unachokiona hapa ni usalama, kwa maana ya kwamba watu wa vyombo vya usalama wakiendelea kutekeleza majukumu yao hapa, na hilo ndio jambo la muhimu kabisa, ya kwamba wao wapo hapa toka mapema kabisa, wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wale ambao watafika hapa na kuhakikisha ya kwamba shughuli hii inamalizika kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo kwa swala la usalama upo kamili kabisa, lakini sio hao tu, kuna steward, kwa maana ya kwamba wale ambao wanasimamia kutoa maelekezo kwa mashabiki, kutoa maelekezo hata kwa timu zitakapofika zipite njia gani. Hao wote tumewakuta hapa na wapo tayari kwa ajili ya kazi hii ya mechi hii ya leo ya dabi ya Kariakoo. Na kwa upande wa mashabiki, sasa hivi ni asubuhi, wengine wameonekana hapa, unaona wale wanizunguka nyuma yangu, wapo wafanya biashara na wenyewe wapo hapo kama kawaida, kwa sababu mechi hii ni fursa kwa wafanya biashara. Wapo hapa wauza jezi, wauza vyakula na kila kitu kipo hapa. Kikubwa tu tusubiri muda tuone ya kwamba kile ambacho kinasubiriwa hapa kitaweza kufanyika. Hawa ni vyombo vya usalama wakiendelea na majukumu yao hapa, kuweza kuwasogeza mashabiki wasikae karibu na barabara hapa na kuweza kutokea labda ajali, lakini vyombo vya usalama hapa vipo vizuri na vinatekeleza majukumu yao kwa uzuri kabisa. Ulama Idi Salim Kidedea. Ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati kama huu na mechi kubwa ya namna hii, huwa kuna zile coasters zinaingia kuleta mashabiki kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini pia kuna zile coasters zinaonekana kutoka mikoani kufika hapo. Labda toka umefika hapo Benjamin Mkapa, umeshuhudia hayo magari yakileta mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa macho yangu sijabahatika kuziona coaster, lakini kwa mashabiki ambao wamefika hapa, wapo ambao wanasema ya kwamba hizo coaster zilifika asubuhi baadhi yake, lakini kwa sasa hivi zimetawanyika kwa sababu watu hao walikuwa katika safari usiku kucha. Kwa hivyo wengine wameenda kwanza kupumzika wakisubiri ule muda wa mechi. Lakini kwa macho yangu zile coaster ambazo huwa zinakuja mapema kabisa bado sijazishuhudia kwa macho yangu, niseme hivyo, kwa sababu mimi mwandishi natakiwa nizungumze kile ambacho nimekiona kwa macho. Lakini wanasema ya kwamba zipo na zimetawanyika kwa sasa kuwapeleka wale ambao walisafiri nazo kwa ajili ya kupumzika. Ali Bakari, ni kushukuru sana, na tutakuwa tunakutafuta kadiri muda utakavyokuwa unakwenda, utujuze yale ambayo yatakuwa yanajiri katika maeneo hayo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante sana. Naam, ni mwenzetu Ali Bakari ambaye amekita kambi katika
maeneo yale ya uwanja wa Benjamin Mkapa akizungumza na mashabiki, lakini pia kutupa taswira ya mchezo huo wa dabi kati ya Yanga na Simba, mchezo ambao utapigwa jioni ya leo saa 11. Ulama Eid Salum bado uko nasi viwanjani, tunakwenda katika mapumziko, tutarejea. Tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tunaangazia ile special derby. Tumekuwa na maswali kama awali ambavyo nimekujuza. Sasa hivi tutakuwekea namba, utakuwa unapiga ile audio call, so video call, na hii ni kutokana tu na watazamaji wetu sehemu ambazo mlipo changamoto kidogo ya network, lakini pia unapopiga basi unapunguza ile sauti ya TV yako tuweze kusikilizana. Bado kuna nami hapa Ulama Eid Salum, yuko Jafari Leso pamoja na Rashid Hamis. Tunakwenda kuangazia mchezaji sasa ambao wamekuwa na mafanikio mazuri katika hizi dabi. Tumetoka kuangalia takwimu za timu zote mbili, lakini sasa kwa upande wa wachezaji tukianza na Djigui Diarra kwa upande wa Yanga, mlinda mlango huyu mechi 22 ambazo amecheza, lakini katika mechi 22 amefanya save 24, lakini clean sheet 16 na dakika ambazo amecheza Djigui Diarra ni 1980. Pimpin Musa Kamara kwa upande wa Simba mechi 27, save 24, clean sheet 19, dakika 1000. Tutakuja kuambia tu dakika ambazo amecheza Musa Kamara wa Simba, dakika hizo hapo 2430, clean sheet 19, save 24, mechi 27. Tukija kuangalia walinda milango wawili, Jafari, clean sheet tulisema goalkeeper wa Simba ambaye alikuwa amepata 19 ni Aisha Manula. Yes. Msimu uliopita 17 18. Yes. Kwa hiyo amezifikia na bado ana uwezo wa kuongeza namba hapo kama leo atatoka na clean sheet. Lakini tunaziangalia, mimi sio muumini sana wa goalkeeper yani ile clean sheet ndo kuchagua goalkeeper bora. Mimi kwa hicho kipengele mimi sio muumini sana. Mimi goalkeeper bora mimi natamani tufike stage goalkeeper bora apimwe kwa saves ambazo anazifanya. Leo hii tunaangalia hizi sare tatu. Lakini anachozungumza kinaingia sana kwenye kile. Yes, kwa sababu Kidedea unaponiambia clean sheet, tumpime goalkeeper bora kwa clean sheet. Tukumbuke clean sheet ni kazi ya timu nzima. Yes. Sio kazi ya goalkeeper. Kila mchezaji uwanjani ana jukumu la kuzuia goli lisipatikane kwa mpinzani. Lakini save maana yake hatari inakufikia. Hatari inamfikia kipa moja kwa moja. Kwa hiyo atatoa zile hatari. Leo tunamwangalia goalkeeper kama wa Pamba Jiji, Yon Amos. Yon Amos very goalkeeping. Kwa sababu gani? Muangalie mashambulizi ambayo yanamfikia, muangalie saves ambazo anazifanya. Na katika ligi hapo Jafari Leso, mlinda mlango ambaye amefanya save nyingi ni yule wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Yes. Ni Yon Amos wa Kagera Sugar. Sio Yona? Hapana. Yona ndo ana save nyingi. Anafuata Chalamanda. Yes. Nilikuwa na linga Ramadhan Chalamanda. Chalamanda namba 2. Yon Amos ndo amefikiwa zaidi na ndo alofanya save nyingi zaidi. Sasa leo ukiniambia tumpime goalkeeper bora kwa kigezo cha clean sheet, Simba na Yanga ni rahisi sana kupata clean sheet nyingi tofauti na hizi timu zingine ambazo zipo. Lakini hizi timu ndogo kama kina Pamba, sio kina Kagera Sugar, kina nani, ni rahisi wao kufikwa. Yani kufikiwa na washambuliaji. Goalkeeper wao ni rahisi kuonana na mshambuliaji face to face. Tofauti na goalkeeper wa Simba pamoja na Yanga ambao tunawabeba kwa hizi clean sheet. Lakini tuende tuangalie kwa mfano Musa Pimpin Kamara. Tuangalie mwenendo wake katika ligi hii hapa. Tuangalie sare tatu za Simba ambazo amezipata. Turudi tuangalie mechi ya Coastal Union na Simba. Sare ya 2-2. Nadhani ilikuwa ni uwanja wa KMC. Sare ya 2-2. Angalia Simba anaongoza magoli mawili, lakini yale magoli mawili yanarudi. Na kwa asilimia zaidi ya 80 yale magoli ni uzembe wa Musa Pimpin Kamara. Lakini tunarudi tunaangalia mechi ambayo Simba amepoteza mechi moja katika ligi. Iangalie mechi ya Yanga pamoja na Simba mzunguko wa kwanza. Goli ambalo Simba wamefungwa ni makosa binafsi ya Musa Pimpin Kamara. Lakini tunarudi tunaangalia sare nyingine ambayo alipata dhidi ya Fountain Gate. Mpira ambao alijifunga bwana mdogo Lada Kichasambi. Musa Pimpin ameomba mpira, lakini yeye mwenyewe ndo kashindwa kuguide ule mpira. Sasa pale lawama zote zitaenda kwa
Ladak Chasambi, lakini kiuhalisia Musa Kamara ana makosa mengi sana ambayo kwa level yake hastahili kuyafanya, lakini tukimpima sasa kwa kigezo cha kuwa na clean sheet nyingi ndo tuamue ni goalkeeper bora. Hii nadhani inawanyima magolikipa wale ambao wanafanya save na wananyima fursa nyingi sana. Hata ile dabi ya mwisho ilikuwa ni kosa lake yeye ambayo Simba alipoteza, au ilikuwa ni ya goli moja bila. Alipiga faulu Chama, mpira unatoka, Musa ndio rudisha ndani. Mpira unatoka. Yes, mpira unatoka. Musa karudisha ndani, mtu kamaliza. Kwa pale directly tunaweza tukaona kabisa kana kwamba Musa. Hivi haya makosa tukikompea na kwa upande wa goalkeeper wa Yanga, Djigui Diarra. Ana makosa yanayolingana na ya Musa Kamara. Djigui Diarra anafanya makosa lakini hafanyi makosa yanayojirudia. Yes. Pimpin Kamara amekuwa anafanya makosa lakini ni makosa ambayo yanajirudia na kufanana mara kadhaa. Umeelewa? Kwenye kombe la shirikisho, kwenye ligi, Reso amejaribu kuelezea hapo baadhi ya makosa ya mechi 3 ambazo Simba walijaribu kwenda kutafuta sare, lakini kwenye hiyo sare unaweza kuona kwa kiwango kikubwa Pimpin ndio alichangia kwa Simba kuweza kudondosha alama 2 kwenye mazingira yake ya kazi, sio? Kwa sababu mpira kama mpira ambao upiga Ladak Chasambi, kwa Ladak inawezekana ilikuwa hakuna option na kulikuwa kuna distance kubwa kati ya Ladak Chasambi na Pimpin Kamara. Kuna possibility kubwa ambayo angeweza kufanya pia Pimpin Kamara. What if kama Pimpin Kamara angeamua tu kudaka ule mpira? Manake singekuwa indirect kick. Ingekuwa indirect. Unaelewa? Kwa manake akini akafanya makosa ambayo yakaenda kuigharimu Simba na wakaenda kupata sare. The same tu mechi ya Coast ambayo umezungumzia. Sio hizo tu. Rudi kwenye mechi ambazo Pimpin Kamara amekuwa golini kwenye mechi za Confederation Cup. Yes. Ndio. Amekuwa akirudishiwa mpira mara kadhaa. Mipira ambayo yote amekuwa akirudishiwa, akirudisha na yeye imekuwa ikileta madhara makubwa kwenye lango la Simba. So unaweza kusema kati ya Pimpin pamoja na Djigui Diarra wote wamefanya makosa msimu huu, umeelewa? Lakini makosa ya Pimpin yamekuwa ni ya kujirudia mara kwa mara. Sawa, tutakwenda kuangalia vizuri na naambia hivi sasa kwenye line yupo mfuatiliaji wetu wa Viwanjani. Habari za wakati huu, na ukiwa nasi hapa Viwanjani utuambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Ramadhani Rashid, napiga simu kutoka Kigamboni. Punguza sauti ya TV yako tusikilizane. Jamani, punguzeni sauti tunapowapigia simu kama hivi ya TV yako tusikilizane vizuri. Tunataka tukuulize swali kuhusiana na ligi kuu ya NBC leo, mchezo wa dabi. Kuna maswali ambayo tumeandaa hapa. Tunataka utuambie katika dabi ya mwisho ya Simba na Yanga, kwa upande wa Simba kocha alikuwa nani na kwa upande wa Yanga kocha alikuwa nani? Dabi ya mwisho kocha upande wa Simba alikuwa ni Robertinho. Upande wa Yanga alikuwa Milud Hamdi. Sawa, tunakushukuru sana kwa kushiriki na endelea kutazama Viwanjani. Naam, na ni mtazamaji wetu huyo anakuambia dabi ya mwisho alikuwa ni Robertinho kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga Milud Hamdi. Kwa amekosa. Kwa nini ambaye umekosa? Amekosa kwa sababu Robertinho ameondoka. Bwana Nikamwambia bwana umekosea. Robertinho ameondoka, amekuja mpaka benchika kule. Kwa hiyo amekosa. Swali lake angepata pale ningemwambia tu. Ningempa maelekezo jinsi gani kupata ticket. Kuna ticket 3 jamani. VIP B kwenda kushuhudia mtanange wa Simba na Yanga. Maswali tunayo hapa. Ukipata tu basi ticket na kutazama hapa. Tunakupa maelekezo jinsi ya kuipata. Yeyote ambaye sasa hivi naambiwa yuko kwenye line yupo mtazamaji wetu anatufuatilia hapa Viwanjani. Jibu ambalo la swali ambalo nimekuuliza, mechi ya mwisho ya dabi kocha kwa upande wa Simba ni Fadu Davis, lakini pia kwa upande wa Yanga alikuwa Miguel Gamondi Master. Haya, sawa. Rashid, kuna nazungumzia hapo kuhusiana na Djigui Diarra. Yeah, of course. Kwa nazungumzia kuhusiana na makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na hawa walinda milango. Japo utasifia clean sheet alizokuwa nazo. Amepoteza team as a team imeconcede goli 11, yeye ana clean sheet
14 Pimpin Kamara ana save 19 na ana save 24 so far. Of course ni takwimu nzuri kwa mlinda mlango kwa daraja la timu ambalo wanachezea, lakini tulikuwa tunajaribu kuangalia makosa ambayo anayafanya Pimpin Kamara. Yalikuwa ni makosa ambayo yanajirudia mara kwa mara. Na hii inatokana pengine labda na wanaoshindana nao. Benchi la ufundi limeona ana nafuu zaidi. Lakini mimi naamini kama Light Aish Manula singekuwa katika hali ambayo sintofahamu kwenye club, nafikiri alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye angeenda kuchallenge kile ambacho alikuwa anakifanya Pimpin Kamara kwa kiwango kikubwa. Djigui Diarra ni goalkeeper mzuri, goalkeeper ambaye wanasema amefanya makubwa. Hajatimiza namba kubwa ya mechi kama ambazo amecheza Pimpin Kamara. Djigui amecheza mechi 21. Pimpin amecheza mechi 27. Yes. Lakini makosa ambayo tunazungumza ni makosa machache ambayo ukiangalia interval ya kosa moja la Djigui Diarra inachukua muda mrefu zaidi kuja kuona na kuja kufanya tena kosa jingine. Tofauti na Pimpin Kamara inakuchukua mechi 2 au 3 tu unaona anafanya kosa jingine. Inakuchukua mechi moja, mechi ya pili anafanya kosa jingine. So kwenye kumakinika kwenye msimu huu nafikiri Simba pia wana shida hiyo, na Light kama wangekuwa wana uwezo wa kurudi sokoni na kumsearch goalkeeper mwingine ambaye ana uwezo wa kumchallenge Pimpin Kamara, mimi nilikuwa nawapa hayo maoni kwamba wangeenda sokoni, kwa sababu Salim Rashid umuoni kumchallenge kwa kiwango hicho. Leo bwana, hii derby special ni tamu sana. Na kwenye line ya simu kuna mtazamaji wetu wa Viwanjani, yeye yuko bila shaka ni dukani pale, na utatuambia ndugu yetu unapiga simu kutoka wapi na jina lako nani, alafu nitakuuliza swali. Naitwa James Mwanda, napiga simu kutoka Songwe, Tunduma. Swali langu ambalo nakuuliza ni jepesi tu, sio swali gumu. Katika mechi ya mwisho ya Simba na Yanga, mfungaji wa bao au wa magoli katika dabi ya mwisho ni nani? Songwe bwana, network tena. Ni simu zile zimeinterfere, kwa hiyo network inakuwa inasumbua. Lakini kama ungekuwa wapigi pale, nafikiri tungeweza kumsikia mkurungo kutoka Songwe. Songwe bwana. Sasa wakati unajiandaa unapiga hii simu, una nini kidogo. Na Rashid kwenye pamoja na Leso na challenge kidogo. Leso unapokuwa na timu yako mfano, afu magolikipa kwa wili Djigui Diarra na Musa Kamara, unaenda na nani? Djigui Diarra. Rashid? Djigui Diarra. Djigui Diarra. Wote mmemkataa Musa Kamara. Ni makosa anayofanya. Ndio yani ni kipa mzuri. Sawa. Ni kipa ambaye anategemewa na taifa kubwa. Na ni goalkeeper namba 1 national team. Na ni kipa ambaye huna shaka na uzoefu wake. Lakini yeye kama binadamu wengine, umeelewa, wana makosa ambayo inawezekana ndio madhaifu yake. Unaelewa? Huwezi kumlaumu moja kwa moja, lakini kile ambacho amekuwa akikifanya tunatokana na kile alichokifanya. Tunazungumza kutokana na kile alichokifanya. Umeelewa? Ndicho ambacho unaona pengine Leso anamkataa na mimi namkataa. Kile mimi na wazo moja. Kwa sababu unajua kila timu ina kocha magolikipa. Ndio. Kama kipa wako anafanya makosa kujirudia kila siku na wewe kocha upo, ina maana hata wewe una tatizo. Kwa hiyo tunaweza tukao tunamlaumu leo hii Musa Pimpin Kamara, lakini kumbe kocha magolikipa Simba naye ni shida, kwa sababu Leso utakuja hapo tena. Umeanza vizuri sana kuhusiana na makocha magolikipa. Kwenye line tunaye pia mtazamaji wetu wa Viwanjani. Tunakuuliza swali, kwanza utaniambia unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani, na utulivu unahitajika ukiwa umezima sauti ya TV yako. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Yahya, napiga simu kutoka Chalinze, Pwani. Yahya, tutajie mchezaji pekee aliyefunga hat-trick katika mechi za Simba na Yanga ni nani? Huyo anaitwa Abdalla Kibadeni. Abdalla Kibadeni. Wa timu gani? Wa Simba. Wa Simba.
Sawa bwana, umepata na tutakupa maelekezo, usikate simu, jinsi ambavyo utaipata tiketi yako ya VIPB kwenda kushuhudia mchezo wa Simba na Yanga leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa, hakuna shida. Mimi nipo hewani muda wote na napatia viwanjani, nitapata taarifa. Okay, asante sana. Amepata bwana. King Kibadeni Mputa. Hiyo rekodi kwa nini imekuwa ngumu sana kuvunjwa? Hiyo rekodi. Kibadeni kasema kanini? Au alisema mpaka mkamwone. Mkamwone mtu akaenda kaongea naye, anataka kuvunja rekodi, aende akakae. Wanaishia 2, wanarudi wanaishia 2. Sasa 2012 huko alikuwa na uwezo kabisa wa ku zile 3-3 ile mecha goli 5. Goli 5. Hata hii ya juzi hapa. Na Dazingeli. Manzengeli Zingine angepewa penalty na angescore kwa anapiga hata huko 2012 zilitoka penalty 3. Sasa 2012 si mbali. Zingeli si juzi hapa. Yaani ingeshavunjwa na Okwi kabla Zingeli. Sasa lakini sijui kuna ugumu gani hapo. Okay. Wakulungwa. Lazima ukamwone bwana. Miaka hiyo mpaka leo hazijapigwa tena goli 3. Naam, tukiwa bado tuko na wewe viwanjani, na hii ni special, naweza nikasema hivyo, ya dabi ya Yanga na Simba. Na ndio maana tunapokea simu hapa, tunauliza maswali, unapata tiketi yako ukifanikiwa kupata kujibu swali letu vizuri, lakini pia tunaungana na wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatupa kile ambacho kinajiri huko mitaani, na sisi hapa ndani tunakuchambulia mechi hizi za dabi za Simba na Yanga, ikiwa ni pamoja, tuko tunaangalia hapa Musa Kamara pamoja na Jigi Diara walinda milango wa clean sheet, lakini Leso amezungumza vizuri kuhusiana na magolikipa kuwa bora katika clean sheet na save. Mimi kwenye save pale naungana naye Haji Leso. Mwenzetu Ali Bakari hivi sasa yupo katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa sasa yuko ndani kabisa, ambako tunapata atatuambia kile ambacho kinaendelea kule ndani, ikiwa hivi sasa ni saa 4 na dakika 20 kuelekea hiyo mechi. Masaa machache yamebaki. Uwanja, hali halisi, pichi ikoje kwako Ali Bakari? Na asante sana Ulama Idi Salim Kidedea. Mimi na wenzangu hapa Kastiko na Omar Suleiman, hakika tumepata fursa ya adimu kabisa ya kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na zaidi kabisa tumekaribia kabisa katika pichi hii. Bila shaka mtazamaji anaweza kaiona hapa ndio mahali ambako wachezaji 11 kwa maana ya wa Yanga 11 na wa Simba Sports 11 hapa watazitafuta pointi 3, lakini kwa Yanga kule wao wanaanza kutafuta sare alafu na pointi 3 ili kuweza kunyakua ubingwa, lakini Simba Sports yenyewe inahitaji pointi 3 ili kutangazwa mabingwa wa NBC Premier League msimu huu wa 2024 2025. Tupo upande wa kaskazini mwa uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa wenyeji wale wa Benjamin Mkapa hapa watatambua kabisa tupo upande wa goli la kaskazini. Huko goli unaweza kaliona lile pale ambalo watazamaji wa NBC Premier League wanakumbuka kwamba goli hili lilishatoa magoli mengi kabisa hapa. Lakini pia hata goli hili la kusini kule na lenyewe limeshatoa magoli mengi kabisa. Nini kinaendelea muda huu? Pale nje bado hakuna hapajatolewa ruhusa ile kwa mashabiki kuingia uwanjani, na ndio maana unaweza ukaona mpaka sasa hakuna shabiki yoyote ambaye tayari amefika uwanjani, kwa maana ya kwamba mageti bado hayajafunguliwa. Lakini kinachofanyika hapa katika dimba hili ama kwenye pitch hapa ni kuendelea kuliboresha zaidi. Naona mashine ile ya kuweza kusawazisha hizi nyasi ili ziwe level moja. Kwa macho yangu mimi ambapo ninavyoona hapa, hakika hakuna kitu kitasumbua mpira kuweza kutembea katika hii pitch leo hii hapa. Hakuna kitu chochote. Yaani nikitazama kwa macho, kwa vipimo vya macho, nyasi hizi zinaonekana zipo level moja kabisa. Unaweza kaona level moja kabisa mpaka kule. Hata ukidondosha kitu hapa kinaweza kafika mbali, inategemea tu na spidi ambayo utakuwa umeitumia kukirusha hicho kitu. Ukarabati kwa maana ya usawazishaji wa hizo nyasi unaendelea hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na ukiangalia kwenye viti kule kwa maana ya majukwaa kule, unaweza kaona mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika hapa. Rangi za viti ni tofauti na vile ambavyo tumezoea huko nyuma. Zinapendeza kweli kweli kwa macho hapa Benjamin Mkapa. Wale ambao watafika hapa, haya yote wataweza kuyashuhudia kuanzia majira ya saa 11. Watashuhudia uzuri wa dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini pia na uzuri wa mechi ya NBC Premier League. Na sio hivyo tu, ni dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports. Baada ya hapo
ni bingwa kukabidhiwa kikombe hapa. Na kuna burudani za muziki, tumeona speaker hapa zimeandaliwa, baadhi ya speaker, kwa maana ya kwamba wakati ule bingwa anakabidhiwa kombe lazima burudani ya muziki iwepo hapa. Kwa hivyo wapenzi wa burudani ya muziki na wenyewe hapa watapata burudani yao bila shaka yoyote. Hayo ni baada ya mechi, na bila shaka wakati mwingine hata kabla ya mechi burudani ya muziki bila shaka itaanza hapa. Nikwambia tu ya kwamba yes, ukitazama hata masuala ya taa, unaweza ukaona taa na zenyewe zipo vizuri, lakini kwa muda huu haziwezi kuwashwa, lakini nafikiri kuanzia majira ya kuanzia majira ya saa 11 hivi 12 bila shaka taa tutaziona hapa zime. Na kamera zipo pia, kamera katika uwanja huu hapa wa Benjamin Mkapa, kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakuwa vizuri kabisa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Sisi Azam TV tayari baadhi ya vifaa vyetu tumeanza kuviweka hapa uwanjani. Hiyo unaweza kaona crane ipo kule ambayo yenyewe itahakikisha mipira yote itakuwa inaelekea katika goli lile pale la kaskazini. Unaipata kwa uzuri kabisa mtazamaji wewe. Timu ipo nje hapo ikiwa inajiandaa hapo kuendelea kusimika vifaa vingine ambavyo vitatumika katika matangazo haya. Hizi ni nyaya ama wengine wanaita cable kwa lugha ya kigeni, zenyewe zinasaidia kwa ajili ya kufikisha matangazo kwenye kamera na kuweza kufika huko studio mpaka kwa mtazamaji ambaye yupo nyumbani ama aliyepo katika mikoa mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania, na hata wale waliokuwa nje ya Tanzania, kwa maana ya kwamba Azam Max app yenyewe pia itatumika kuwaletea uondo wa dabi ya Kariakoo. Hayo ndio ambayo ninaweza nikayasema kwa muda huu, mtazamaji wa Viwanjani, lakini sio tu mtazamaji, kwako Ulama Idi Salim Kidedea, nikwambie tu ya kwamba kila kitu uwanjani hapa kipo vizuri kabisa. Ali Bakari, unatupa uhondo sana. Hiyo pichi inaita kweli kweli. Ile evergreen inaonekana ya Benjamin Mkapa, lakini tuonyesha viti vimefungwa vizuri, uwanja unapendeza, hata zile taa zinaonekana ziko timamu kweli kweli, ziko vizuri. Lakini pia umetuonyesha tunasema zile cable za Azam TV kuhakikisha kwamba zile kamera zinapata matukio yote kwenye engo zote. Na ningependa sana tuweze tungezungumza hata na director ambaye amefika hapo kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, lakini sina shaka na wewe kwa jinsi ambavyo unapiga kazi, nafikiri tutaendelea kutafuta. Ukifika katika gari la matangazo basi tutaungana na wewe ili uweze kutujuza pia. Azam TV yenyewe toka jana wako hapo, kila kitu kinakwenda barabara kwa asilimia ngapi? Hamna shida, sisi tumekita kambi hapa na lengo ni kubwa, ni kuhakikisha kwamba mtazamaji wa Viwanjani anapata kila kitu ambacho kinajiri hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kuwakumbusha tu watazamaji ya kwamba kwa yule ambaye hajalipia kisimbuzi chake kiukweli atakosa uhondo, kwa sababu leo hii bila shaka yeyote haya matangazo ya live yatatoka pia katika mikoa mbalimbali ambayo Azam TV imetapakaa. Kwa hivyo mimi nipo hapa kukujuza katika kila kitu, na baadaye bila shaka mwenzangu Omar Suleiman naye atakuwepo, atapokea kijiti hivi kuhakikisha kwamba wanawajuza watazamaji wa Viwanjani na wengine wa Azam Sports 1 HD kuhakikisha kila kitu hakipiti. Sisi Azam TV tumedhamiria kuhakikisha tunampa burudani ama burudani kwa wote, kwa watazamaji wa Azam TV. Nikushukuru sana Ali Bakari. Na ni mwenzetu Ali Bakari akiwa bado yupo maeneo yale ya tukio lile ambalo litafanyika jioni ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakika uwanja unaita Rashid, unapendeza sana. Ukarabati umefanyika mkubwa, gharama kubwa kwa sababu umefungiwa mara kadhaa. Ni kitendo cha aibu, na lakini so far na utaendelea kuipongeza serikali kwa jitihada kubwa za uwekezaji wa kiwango ambacho kinahitajika. Unavutia kusema kweli, na sasa hivi ukiutazama Benjamin Mkapa unakubali kweli kuna mabadiliko makubwa yamefanyika katika kuuboresha, kuanzia muonekano wa viti, muonekano wa ile pitch yenyewe, na mazingira na kama hiyo. So far ni uwanja ambao unaonekana huko tayari kupokea sio tu mechi ya Simba na Yanga, hata kupokea hizo mechi ambazo zinafuata hapo baada ya CHAN. Yes. Ukarabati ufanyika, ni kusema kweli unaridhisha hata kwa sawa. Leso alikuwa anazungumzia muda ule wakati nimekukatisha hapa, wakati tunachambua tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kocha wa goalkeeper. Makocha wa goalkeeper. Kama goalkeeper anafanya makosa kujirudia mara kwa mara, na naye mwalimu ambaye ndo anadili na hiyo department ya goalkeeper peke yake,
ndani ya klabu. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mashaka pia na kocha makipa ambao anamnoa huyu goalkeeper. Kwa sababu kama anafanya kosa hili baada ya mechi 2 mechi 3 anarudia kosa lile lile. Mechi zingine 2 3 anarudia kosa lile lile. Kwa hiyo wewe ambao unamcoach tayari tunakuwa tuna question mark dhidi yako. Kwa hiyo napata mashaka sana na kocha magolikipa wa Simba kwa sababu hata tukimwangalia Ali Salim alikuwa anakuja vizuri sana, lakini ghafla tu confidence imepotea kabisa. Aishi ndo huyo sijui ana nini na klabu, lakini hajatumika tena. Kwa hiyo unachokuja kuangalia compare nani wakati mechi pamoja na kwamba mechi chache na pia anaweza kucheza. Mbuzi leso hasa ikatokea. Ukiona mlaumu kocha magolikipa sio? Kwa maana kuamini kwamba uwezo wake ni mdogo ndio maana makosa pengine makosa yanakuwa mengi. Sasa yeye akikwambia kwamba huyo kipa uwezo wake ni mdogo, hawezi kushika kile ninachomwelekeza, basi waende sokoni. Inabidi waende sokoni kama goalkeeper unamwona mdogo. Wewe umeleta ya moja kwa moja. Yaani wewe ni kama unamlaumu goalkeeper kocha goalkeeper. Yaani na mashaka na quality. Na mashaka na quality yake kwa sababu hata goalkeeper ambao ndo wapo ambao ni wasaidizi wa Musa. Kwa mfano Ali Salim. Hata ukimpa nafasi sasa hivi unaona kabisa ile confidence imelose. Ndio kwenye mechi iliyopita alicheza na kuna mechi alicheza Ali. Kuna mechi amecheza yes. Si juzi hapa Singida tuliona akarudishiwa mali. Arudishiwa mali kitete. Tatizo goli. Makosa ni yale yale. Makosa ni yale yale. Kwa hiyo kama basi wanaona kuna tatizo warudi sokoni. Sasa unarudi sokoni vipi wakati mechi tayari zinaendelea? Sawa. Dirisha la kuja lafunguliwa siku si nyingi. Mpaka sasa hivi tayari Simba kuna wana goalkeeper ngapi? Wana goalkeeper watatu. Wana wanne. Wana Musa Pimpin Kamara, wana Aishi, wana Musa Abel. Ayubu hayupo Ayubu huyu anafanya tu mazuri nadhani. Ayubu. Ila alicheza mechi nyingi ni Pimpin Kamara. Kama unavyoona hapo mechi 27. Mechi zile kule za shirikisho. Kwa tunaenda mechi ya 30. Mechi zote mechi 15. Kwa katika mechi 29 amekosa mechi 2 peke yake. Amecheza mechi 27, katika mechi 29 akakosa mechi 2. Kwa kama na leo atafanikiwa kucheza atakuwa amecheza michezo 28, atakuwa amekosa michezo miwili tu katika ligi nzima. Sawa. Haya. Kwa upande wa walinzi tunakwenda kwa Dickson Job ambaye yeye performance yake ya msimu huu kwa michezo ambayo dakika ambazo amecheza ni dakika 2259, appearance 26, aerial duels mipira ya juu 25, lakini pia ukija kwenye ground duels 10, clearance 11 na blocking 7, tackling 7, interception 37. Huyo ni Dickson Job. Shemalon Fondo kwa upande wa Simba, interception 36, blocking 15, clearance 7, aerial duels 56, ground duels 13, total time 2051, appearance 25. Ni mchezo mmoja tu wametofautiana na Dickson Job. Huyo ni 26, huyo ni 25. Tofauti zake hizi. Hawa nao pia tumeangalia kuna mmoja amekuwa na makosa sana msimu huu. Ukifanya uwiano kati ya Dickson Job na Shefondo Malone, kwangu mimi Dickson Job bado ataendelea kuwa beki bora kuliko Shefondo Malone. Kwa hizo takwimu kwa mujibu wa takwimu na kila kitu unaelewa. Shefondo Malone kitu ambacho kinamharibia ni ile kuwa na overconfidence. Ndiyo ambayo imekuwa ikimharibia zaidi. Amekuwa akitengeneza makosa kupitia kujiamini kuliko kupitiliza. Lakini ukiangalia aerial duel ni mipira ya juu. Ukiangalia Dickson Job mpira ya juu na kimo chake inakushangaza kiasi kwamba ana namba nyingi kwa kiwango hicho, na ground duel 10 of course ni namba chache sana kwa center back, kwa sababu naamini huyu ndo beki ambaye anatakiwa kunyang'anya zaidi mipira. Clearance 11 unaweza kusema at least, kwa sababu clearance mimi kwangu huwa anasema haina maarifa. The way mpira unapokuja unatakiwa ku-clear ili kutengeneza mazingira salama ya timu na mazingira na kama hiyo. Tackling
nafikiri Dickson Job sio sehemu ya sanaa kubwa, hana sanaa kubwa ya kufanya tackling kutokana na umbile lake. Haimfanyi sana yeye kuwa sehemu ya kufanya tackling, ila ni mtu ambaye ana uwezo kunyang'anya. Umeelewa? Uwezo kunyang'anya unakuwa mkubwa. Blocking hapo ndo mahala pake. Umeelewa? Kutokana na mazingira yake hapo ndo anatakiwa kupa vitu hivyo kwa bora zaidi. Lakini kwa nini ameitwa VVD? Umeona? Big brain defender ni kwa sababu ya interception. Uwezo kufanya interception kama huna matumizi mazuri ya akili. Unaelewa? Akili nyingi. Unataka kutumia akili nyingi, uwezo wa haraka wa kureact, uwezo wa kumsoma mpinzani, uwezo wa kujua mpinzani wako ana ubora gani. Ndio maana unaona Dickson Job anapata namba nzuri kwenye interception. So kwangu mimi Dickson Job na Shefondo Malone, nafikiri bado Dickson Job ni bora kuliko Shefondo Malone kwa sababu ya hayo makosa. Shida inayomharibia Shefondo Malone ni moja tu, overconfidence. Ndio ambayo imekuwa ikimletea matatizo na kuleta safu ya ulinzi Simba kuwapa nyakati ngumu zaidi. Sawa. Leso nayo unamzungumziaje Shefondo? Shefondo Malone kama anavyozungumza Rashid, huyu bwana anaathiriwa sana na kujiamini kuliko pitiliza. Blocking amemzidi mara mbili. Yes, blocking amezidi. Kweli unapomzungumzia Shefondo Malone katika eneo la blocking pamoja na interception yuko vizuri sana. Hata ile do yuko vizuri sana. Na hata kwenye tackling ni master sana bwana kwenye tackling. Ukimwangalia Shefondo, yani katika mipira ambao ya hatari ambao unaweza ukawa na asilimia zaidi ya 80 Shefondo Malone anaweza akamzuia mpinzani ni katika tackling. Yuko smart sana kwenye eneo hilo. Lakini yale makosa yake binafsi ambao ni ya kujiamini kupita kiasi. Kwa mfano umwangalie katika michuano hata ya kombe la shirikisho kuna makosa aliyafanya katika mechi 2 mfululizo. Sawa. Naambiwa hivi sasa pia mwenzetu Ali Mufti, kazi ni moja tu. Ali Mufti ameshasogea pale kwenye